Simanzi likizidi kutanda humu nchini kufuatia kisa cha mkasa wa moto kwenye bweni katika shule ya msingi ya Hillside Endarasha katika kaunti ya Nyeri. Viongozi mbalimbali wamezidi kujitokeza kuomboleza wanafunzi hao. Mkasa huu uliozuka saa tano za usiku hapo jana, kulingana na ripoti, umewacha watoto 17 wakiaga huku wengine 13 wakipokea matibabu. Viongozi hao ikiwemo ni pamoja na naibu rais Rigathi Gachagua, akitoa pole zake amesema kuwa serikali itagharamia malipo yote ya matibabu pamoja na kusaidia katika maziko ya walioaga, huku akisema kuwa wizara ya afya iko tayari kuwasaidia jamaa walioguswa na mkasa huo. Huku biwi la simanzi likitanda humu nchini kufuatia kisa cha mkasa wa moto kwenye bweni katika shule ya msingi ya Hillside Endarasha katika kaunti ya Nyeri, viongozi mbalimbali wamezidi kujitokeza kuomboleza wanafunzi hao. Mkasa huu uliozuka saa tano za usiku hapo jana, kulingana na ripoti, umewacha watoto 17 wakiaga huku wengine 13 wakipokea matibabu. Viongozi hawa ikiwemo ni pamoja naye naibu rais Rigathi Gachagua, wakiomboleza wana hao, amesema kuwa serikali itagharamia malipo yote ya matibabu pamoja na ya kusaidia katika maziko ya walioaga, huku akisema kuwa wizara ya afya iko tayari kuwasaidia jamaa walioguswa na mkasa huu. The government will assist the parents in every possible way to bury the dead. We'll assist in terms of hospital management, in terms of hospital bills. The government, the president has committed, and that is a message that I bring from him to help these families. Aidha, vilevile Gachagua ameitaka wizara ya elimu kufanya hima kuchunguza kiimo cha mkasa huu na kutaka mashule kuhakikisha usalama wa wanafunzi. So we are asking the media, we are asking the people of Kenya to allow our officers from the DCI who are very competent, who are very professional, to be given time. The scene is still cordoned and they need a lot of time. President William Ruto has ordered expeditious investigations, and that is ongoing on, and when the report is ready, as a government, we shall make the report public. Kwa upande wake, gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga vilevile ameomboleza waathiriwa na kuwatuliza manusura, huku akiahidi ushirikiano wa serikali ya kaunti na walioathirika. Yetu ni kuambia ni pole the Red Cross na wale wananchi wa sehemu hii ambao wote wamejitolea. Kwa wazazi, tunaomba Mungu atulize nyoyo zenu, nasi kama serikali. Nimezungumza na ofisi ya Deputy President kama anavyosema RC, na akaniahidi anakuja pia leo baada ya hayo mambo ndio aweze kuja na kushirikiana nasi. Pia waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki, ambaye alikuwemo kwenye shughuli hii, amesema kuwa maelezo zaidi yatatolewa na vyombo husika kwa mwelekeo utakaofuatwa, huku akiwataka wazazi kuwarejesha watoto wao ambao tayari walikuwa wamechukuliwa kutoka shuleni humu kwa ajili ya kuwezesha uhasibu wa wanafunzi. There are some children who are still alive and well, but they are of course traumatized, and they are in the hands of those who gave them refuge last night in that early morning. There are others also who have been picked by their parents, but definitely we have lost some children. It is extremely painful for any parent to lose their children in this manner. Ndio tunajaribu kutrace kuona wale ambao wameweza kuchukuliwa, ndio tuweze kuangalia na kuona wale wamepotea wako pande gani.
Hiyo ndio kasi ambayo tutaendelea naye. Hapo awali miongoni mwa viongozi waliotoa pole zao ni pamoja naye Rais William Ruto ambaye ameamrisha uchunguzi kufanywa hima kuchunguza kiini cha moto huo. Wengine ikiwemo ni pamoja na Rais wa zamani Uhuru Kenyatta pamoja na aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga miongoni mwa viongozi wengine. Unfortunately, at this juncture, I am afraid that we cannot information on some of the questions the public and members of the press could be having. Provide all the information as soon as it is available to us. Mkasa huu umewacha watoto 17 wakiaga, wengine 13 wakipokea matibabu, huku 70 wakisemekana hawajulikani waliko.